kanisa kwa kutupatia nafasi kuwa na nyinyi katika ibada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema ametutendea, na pia tumepata nafasi ya kufika hapa Baringo pia kutoa shukrani zetu. Mheshimiwa Rais, nilikuwa hapa wakati ya Economic Forum na tukakuwa na maagano na hao watu ya Baringo. Nikawaambia hawa kule kwetu tumemaliza maneno. Ile libaki ni kazi yao. Wengine walikuwa amini. Muliamini sasa ama huamini? Nikakwambia mwambia kule mlima tulikuwa tumemaliza. Tumesikizana. Rais ni William Ruto. Viti yote ni UDA. Na nikaomba nyinyi mfanye hivyo na mkafanya. Asanteni sana. Hata mimi kama Rigathi Gachagua pia natoa shukrani kwa kunipatia kazi. Si mnajua nilikuwa kwa kona? Si mnajua nilikuwa kwa kona mbaya? Si nilikuwa mahali mbaya? Mimi natoa asanti kutoka roho yangu ndani. Asanteni sana hadi Baringo. Juzi Your Excellency, maaskari wameanza kujitokeza. Wanaenda wanaandika affidavit. Wanasema walilazimishwa kutuwekea makesi ya uongo. Simulisikia? Alifika pale kotini, akasema mimi niliagizwa na DCI nisukume huyu Rigathi Gachagua, hana makosa, lakini lazima nihakikishe ameshikwa Friday, alale siku tatu mpaka wachana na William Ruto. Akaambia huyu mtu tuliambiwa tumwekelee makesi karibu kumi, tukatafuta tukamwekelea makesi sita, tumeondoa. Na hiyo ni mzuri na tunatoa shukurani, lakini kuondolea Rigathi Gachagua kesi haijatosha. Wale watu yote mliwekelea makisi, muende mtoe hiyo makisi. Kwa sababu ni makosa kubwa sana kutafutia watu makosa kwa sababu ya msimamo wao wa kisiasa. Sisi tulisukumwa atituachane na huyu William Ruto. Tukasema hapo mkitufunga, labda mtuue, hii ingine yote ni mambo kidogo. Na hii maneno ya kufungwa ni mambo kidogo. Hii ya kufungiwa Friday na Saturday na Sunday. Si unatoka naenda nyumbani? Si mambo kidogo. Sasa tunasema serikali yetu ya William Ruto haitapita hiyo barabara. Na tumemwambia hao polisi, hakuna siku tutapigia nyinyi simu muangaishe fulani kwa sababu ya msimamo wake. Wacha kila mtu akuwe na msimamo wake wa kisiasa. Nikimalizia, Your Excellency, tulikuwa hapa tukaagana na hawa watu wa Baringo mambo ya usalama. Na ulipochukua ushukani ukaniagiza nifanye mkutano na viongozi na maofisa wetu wa usalama pale Nairobi kutoka Kerio Valley, na tukakubaliana na tukakuwa na maagano, na tukakubaliana tutaweka askari waanze kazi ya kusanya bunduki. Na hiyo kazi ikaanza. Na vile rafiki yangu Mheshimiwa Kamket, nimesikia ukiomba rais ati askari watoke, wacha nikushauri. Acha nikushauri, sababu ni muhimu. Wale askari wako pale Tiaty, sio kazi wamekosa ya kufanya. Tuko na kazi mingi sana hapa pale Nairobi na pahali kwingine. Wameletwa hapo kwa sababu iko kazi ya kufanywa. Njia ya kutoa hao askari, mheshimiwa, muongee kama viongozi, warudishe buduki, askari waondoke. Lakini kwa sababu mimi ni Mkristo, nasema ukweli, ni kuambia mchana rais wangu akiwa hapa, kabla buduki hazijarudi hakuna askari zitaondoa. Haiwezekani. Na pale Tiaty, watu ya Tiaty ni wangwana. Wale watu nasumbua sisi ni 1%. 1%. Tuongee na hao 1%, mheshimiwa, warudishe buduki, tukuje tufungue mashule, tujenge barabara, tuweke maji, tukae na amani. Na hiyo ni mazungumzo ambayo tutafanya kwa sababu ni 1% ambayo inasumbua. Na mtu asiingilie watu ya Tiaty. Mumeona kwaya hapa? Inaitwa nini? Nilikuwa nimeandika bahali. Inaitwa Chemolingot. Rais wetu na mimi na wengine tumependezwa sana na hiyo kwaya. Na rais ameniagiza ya kwamba hiyo kwaya kutoka Tiaty anataka ikue balozi wa Tiaty.
ya kuonesha ya kwamba watu wa Tiaty ni watu wazuri. Na kuna mambo mazuri sana Tiaty. Ni ile 1% inasumbua. Na wakianza hiyo kazi ya ubalozi, rais ameagiza siku ya Jamhuri Day tariki 12 wafike Nairobi watubuize wa Kenya. Ndio wa Kenya wajue ya kwamba iko mambo mazuri wapi? Tiaty. Na wakimaliza pale kwa kiwanja wakuje katika ikulu ya rais watumbuize wageni wake na wakae huko na wageni kwa sababu pale Tiaty ni pahali pazuri. Ya mwisho, viongozi wamelalamika mambo ya chakula katika Baringo. Mheshimiwa rais, tuko na chakula kiasi fulani, tutaongea na viongozi na county commissioner tukubaliane, na ikifika siku ya Jumanne Jumatano tutalete chakula katika county ya Baringo. Mimi nimefurahia sana na tena nasema asante. Asante sana. Hamujui pale mmenitoa nyinyi. Mimi na huyu rais tuliumia na tuliteseka. Lakini hatukutaka kuambia nyinyi. Unajua juzi nimemuuliza rais, wewe vile uliumia nimepata uliumia, kwa nini huko unatuambia? Akasema kama ningemwambia nyinyi mungenitoroka. Mungejua shida ni mingi mniwaache. Hata mimi yagino nilipitia ndio saa hii naanza kutokea. Nilikuwa naumia tu najikaza kiume na kuva tu kiofisa. Lakini niseme wale ambao walitufunga, wale ambao walituwekelea mashtaka ya uongo, tumewasamehea. Hata yule alituma hawa kutushika, kutufunga, kututoa nguo mbele ya watoto, tumemsamehea. Kwa sababu tunataka hii Kenya yetu isonge mbele. Na watu ya Baringo, nashukuru nyinyi kwa kumuunga huyu rais wetu mkono. Yeye ni mchapa kazi, ni mcha Mungu, tuendelee kumuombea. Kwa sababu Kenya hii tumepata iko shida mingi. Mheshimiwa rais, leo nimeona gazeti moja wakinikachifu ati niwache kuongea ukweli, ati nisiambie wa Kenya umekuta Kenya imeisha na haina chochote. Mnataka niendelee ama niwache? Si lazima tuseme ukweli. Tumekuta store hakuna kitu, hata panya wametoroka, hakuna kitu ya kukula. Sasa tukisema hiyo wanasema bwana nyinyi endeleeni kufanya kazi, msituambie vile mumekuta. Lazima tuseme kwa sababu hiyo ni ukweli na ni haki ya Wakenya kujua ya kwamba tumekuta nchi ambaye ni viraka. Si iko namna hiyo? Tukirudi Nairobi tusalimiane. Tusalimiane. Na nisalimiane kule kwa mlima Kenya. Nyinyi mmetufanyia mzuri. Unajua huyu kiongozi anaitwa William Ruto, president wetu. Hakuwa candidate wenu. Alikuwa candidate wa watu ya mlima. Kwa hivyo kama iko watu wamepata faida kwa yeye kuchaguliwa ni sisi. Na kwa hivyo tuko na shukrani kwenu kwa sababu nyinyi ni waangona. Kwa hayo mengi ningetaka tusimame kabla sijamuita rais. Ningetaka, unajua yule Mukomen alitaka kuongea tukamwambia sasa yeye ni waziri. Sasa wewe Mukomen simama upigie makofi waziri wetu wa barabara Kipchumba Mukomen.